Saa ingine wanapatiwa, wanakorogewa bangi. Bangi hiyo sasa punda na korogewa pamoja na chakula. Ikikula sasa inafanya kazi mingi sana. Ajijui inajua amepata hiyo drug. Hiyo tunalaani. Tulisema sasa hata wengine tunawajua kutoka Ethiopia hapa. Wengine wanabeba diesel. Diesel inachoma hawa. Diesel najua mafuta ya diesel natolewa ngambo. Hizo zote abuse tunajua, lakini hakuna kitu tunamwambia hao kwa mdomo. Hakuna hatua tunachukua. Binadamu ndo anafuta bangi, sio bunda. Kwa hivyo ni si mzuri sana kwangu. Hiyo tukue justice law iko kotini. Hiyo ningafeleka hiyo mtu kama unapatia chakula kama hiyo si mzuri. Kwa sababu bunda ni binadamu. Tena ajui lugha. Maji yake nakunywa, kuni yake nauza, alafu baadaye unafanyia overtime, hata sio mzuri.